Kwa ni kuamka na Badilika, usikose semina hiyo. Karibuni sana. Naam. Ndiyo. Bwana Meshack Maganga. Ndiyo. Nataka kujua una hekari 76. Ndiyo. Kila hekari moja ina miche 600. Mm. Duh. Hii miti unaivuna baada ya muda gani? Hii miti naivuna baada ya miaka 8. Miaka 8. Miaka 8. Okay, miaka 8 naangalia miaka 8 nilikuwa niko stage gani? Sio mingi. Sio mingi. Okay. Mm. Haya, hebu niambie ukivuna mti mmoja unauzaje? Mm, kwanza kabla sijaeleza kwamba nitapata kiasi gani kwa kila mti. Mm. Nieleze kwamba ukitaka kumpata Mtanzania, mm, yani ukitaka Mtanzania awe rafiki yako, mm, mwambie kwamba huu mradi, mm, utatumia, utapata hela baada ya siku 5, mm, ama utapata hela baada ya wiki moja, mm, ama mwezi ujao. Mm. Lakini kumwambia kwamba huu mradi utaleta pesa baada ya miaka 10, 9, 5, 50, atakuwa adui yako. Yeye anataka pesa ya chap chap. Yeye anataka pesa kwamba umefanya mradi leo asubuhi jioni uingizwe hela kwenye account. Kitu ambacho hakiwezekaniki. Mtazamaji, bila shaka unayefuatilia unaelewa moja kati ya kanuni kubwa sana ya mafanikio ni pamoja na kuwa mvumilivu. Kitu chochote ili uweze kufanikiwa unabudi kuzingatia kanuni ya muda. Accumulative law inazungumza kwamba chochote kinakuwa accumulated ya kukusanywa kidogo kidogo kadira mdu unavyokwenda mbele. Kwa hiyo siku zote kumbuka, mafanikio ya zima moto ya haraka haraka yanaweza pia siwe ni mafanikio ya kudumu kwa sababu yanakuwa hayana msingi mzuri. Nashukuru sana Bwana Maganga kwa principle hiyo. Ndio. Tuendelee. Kwa hiyo kila mti nitakapovuna, hmm, mti eka moja ina miti 600. Na kwa bei ya sasa hivi, hmm, mti mmoja ni 1050. 1050 mti. 1050. Na zaidi. Hekari 76 mara miche 600 mara 1050. Mmm. Bora naona kama tunafika kwenye mabilioni hapo. Ndio, na ndio lengo langu. Kwa wewe Bwana Maganga, wewe you are a potential billionaire. Yani ndio lengo langu kwamba kwa sababu nisipokuwa billionaire nitashindwa kugusa maisha ya watu. Na kwenye malengo yangu ambayo nimepanga kila baada ya miaka 5. Mm. Kwa mfano malengo yangu mwaka niliyopanga kipindi cha nyuma yataisha mwaka 2018. Kwa hiyo nisipokuwa billionaire, nisipokuwa milionaire, nitashindwa kugusa maisha ya watu. Je, vijana. Ingawa Maganga mtu akikuona anaweza akakudharau dharau kavia haka kabisa. Na kumwona mbona? Kumbe bwana, usimwone kombe kainama jua anatunga sheria. Mm. Mimi kwa kweli nafurahi sana, ina motivate sana. Kwamba kumbe mtu yoyote anaweza akafanikiwa. Maisha yanawezekana. Maisha yanawezekana kabisa. Mhm. Kwa sababu nitamtolea mfano Poma Sato. Mhm. Poma Sato, mm, ni mtu ambaye nilikuwa sifahamiana naye lakini nimefahamia kupitia wewe. Sao, kupitia Amka na Badilika. Mm. Lakini kuna siku nilikaa naye pale Mlimani City. Mm. Aliniambia kwamba maisha yanawezekana. Mm. Maisha yanawezekana kwa maana kwamba, mm, kila mtu akikaa na akitafakari jinsi Mungu alivumba binadamu, mm, ni kwamba kila mtu anaweza kuwa mshindi. Sao, sao. Hakuna atakayeshindwa hapa duniani ila tu kama atamwe mwenyewe kushindwa basi atashindwa. Kwa sababu Mungu hajaomba takataka duniani, Mungu hajaomba maskini. Hayo maneno unayozungumza ni kweli kabisa, na shukuru kwamba imefika level unayofahamu. Mm. Na hii sote tunazungumza ni kwa sababu ya kanuni ya akili ya kila mwanadamu na mawazo yake yana uwezo mkubwa sana wa kuvuta kitu chochote. Ndiyo. Kuna sheria maalum inayosimamia na kanuni zinazosimamia namna gani mtu anaweza akafanikiwa huyu asifanikiwe. Namna gani mtu anaweza akatimiza ndoto yake. Kweli. Na tatizo moja kubwa sana la Watanzania, hatujui hizo kanuni. Kwa baadhi yetu hata ukituuliza kwa nini sisi maskini baada ya miaka yote hiyo na kila kitu tunacho, mm, bila shaka ukiangalia kanuni hiyo kwa undani, mm, unaona kwamba Watanzania wengi kuanzia viongozi wakati mwingine mpaka chini baadhi, ndiyo, hatufuati hiyo kanuni. Ndiyo. Na ukiangalia wale ambao wamefanikiwa, mm, ukiangalia nyuma ya pazia, mm, unakuta wote wanafuata zile kanuni. Ni kanuni za kisayansi kabisa. Ile ni sayansi. Lakini sasa hazifundishwi chuo au shule.
Lakini kanuni ambazo katika miaka mitano kumi iliyopita sayansi imegundua na vitu vinafanya kazi katika mtazamo. Kwa mimi napenda nikupongeze sana. Asante sana. Sasa Maganga. Ndiyo. Wewe ni kijana ambaye na kuona kabisa katika miaka miwili mitatu mingine wewe ni bilionea kama ulivyozungumza. Kweli. Kwa sababu katika nani mauzo utakayofanya na soko lipo kubwa sana. Ya, soko lipo. Na mbao zinazidi kupanda bei juu. Ndiyo. Na dhani kwa wakati huu hata kama nikipiga mahesabu ya kama bilioni mbili inaweza kawa zaidi ya hapo kwa wakati huo. Kweli. Sasa kabla haujafika huko. Unaendeshaje maisha yako kaka? Eh? Unaishije wewe hapa mjini? Kwa sababu Dar es Salaam huko hatukuoni. Ndio. Eh? Hebu tuambie kidogo. Unajua vijana wengi hata rafiki zangu nilosoma nao chuo. Wengi wao walishinda kujiingiza katika kilimo cha miti kwa sababu ya kuogopa umri. Kwamba naambiwa miti inachukua miaka 8. Muda. Kwa mtu anaogopa kwa sababu mtu ashijengea hofu kichwani anasema nitakuwa nimekufa. Kwa katika hiyo hali inasababisha ni mtu anakuwa mwoga, kumbe ana uoga wa vitu ambavyo havipo, anaogopa mwangwi kwa lugha nyingine. Anaogopa mwangwi tu, sauti zile za watu mtaani huko na kadhalika. Lakini mimi maisha navyoendesha, naendesha maisha vizuri sana. Kwa kipindi cha naposubiri miti ikue. Kwanza ninafanya vitu zaidi ya vinne vitano. Kwanza ninauza miche ya miti kama tulivyosema hapo mwanzo. Okay. Na vile vile ninauza pilipili hoho baada ya miezi mitatu zinakuwa zimekomaa. Nalima vitunguu. Kwa naendesha maisha yangu kwa hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo baadhi ya watu wanaviona kwamba ni vya watu ambao wamekimbia umande, wanasema mtaani huko kwamba huyu bwana analima vitunguu alikimbia umande, lakini sisi ndo tunapata hela huko huko. Okay, sawa. Tujikite zaidi katika hilo. Hii miche unayolima ni miche ya namna gani? Ni miche kama nilivyosema pale mwanzo. Ni miche ya miti ya nguzo na miche ya miti ya mbao. Okay, sawa. Ndio. Na unapanda miche mingapi na inakuwa baada ya muda gani kabla hujaiuza? Miche kwa mfano mwaka msimu uliopita wa 2013-14. Mimi na rafiki yangu nilimtaja hapo mwanzo. Tulikuwa tumeotesha miche 400. Lakini mwaka huu siku moja utakuja kule shambani kwangu. Nimeotesha miche milioni moja. Na miche moja unauzaje katika bei ya soko? Katika bei ya soko mche moja ni shilingi 250. Sasa kwa miche milioni moja, unapata milioni ngapi hapa? Sio karibu milioni 250? Ni wana mahesabu watatusaidia huko kwamba tapata shilingi ngapi. Una miche laki ngapi umesema laki? Nimesema kwamba msimu uliopita niliotesha miche 400. Sasa hivi una miche milioni moja. Sasa hivi na miche milioni moja ambayo miche moja ni laki na shilingi 250. 250. Kwa hiyo una maana una zaidi ya milioni 250. Ambazo miche hiyo inakuwa baada ya muda gani? Baada ya miezi 4. Na soko lipo? Soko lipo. Na lipo kwa wale wanaozifahamu fursa. Soko halipo kwa mtu ambaye hafahamu fursa ni kitu gani. Bila shaka kijana unayesikiliza umehamasika. Kama hujahamasika ni maajabu. Unasubiri nini? Unaweza ukaendesha kilimo chako cha miti na kupata faida ambayo hukutegemea, tena bila kumbugudhi mtu. Tumeambiwa na bwana Meshack Maganga alipata shamba lake la hekari mbili tu alipoanza kwa shilingi milioni mbili. Aliweza kusaidiwa akapata shamba ambao alipanda miche kadhaa alipoanza. Lakini habari ya kufurahisha vile vile, unaweza vile vile ukafanya biashara ya kuuza miche. Kama unaona miaka 8 kusubiri miti ni muda mrefu sana. Bwana Maganga ana miche yake milioni moja na mche moja ni shilingi 250. Hongera sana bwana Maganga. Asante sana. Much respect. Asante. Naam. Bwana Maganga bado hainipi picha nzuri kwamba unaishije mjini. Kwa sababu nikikuona naona ni kijana ambaye umependeza vizuri tu. Ndio. Unaona bana? Ndio. Na unaenda Iringa unarudi. Na kuonaona kwenye magari mazuri mazuri tu. Sasa mimi sielewi wewe
Ni kitu gani kingine kinakufanya uishi? Unapata wapi hela yako hapa mjini? Kitu kingine kama nilivyosema kwamba mbali na miche, vile vile mimi nalima sana pilipili hoho. Pilipili hoho. Okay. Ambazo sasa hivi na ekari kama mbili. Ekari mbili za pilipili hoho. Za pilipili hoho. Alafu vile vile vitunguu ekari mbili. Kwa hiyo hiyo hapo mtu akiangalia haraka haraka anajua kwamba labda hakuna hela. Okay. Lakini hela zipo. Zipo. Hela zipo. Mungu ameumba ulimwengu wa utele. Okay, sawa. Nataka tujikite bado kwenye hilo. Pilipili hoho umelima unalima katika ekari mbili. Ndiyo. Na pilipili hoho unavuna baada ya muda gani? Pilipili hoho ni baada ya miezi mitatu, minne. Lakini baada ukianza kuvuna, unavuna miezi mitatu tena zaidi. Okay. Na unapovuna shamba la ekari mbili, unavuna kiasi gani? Shamba la ekari moja inaweza katoa viroba 150. Viroba 150. Kwa ekari mbili viroba 300. Viroba 300. Na kiroba kimoja unauzaje? Kiroba kimoja ni shilingi 45,000. Jamani, mbona pesa nyingi? Vijana mna shida gani? Mbona pesa zipo jamani? Lawama za nini? Shida ya nini? Pesa zipo. Simuulize maganga niko naye hapa studio. Haya, hebu tuende kwenye vitunguu. Vitunguu unalima ekari mbili. Ndiyo. Alafu unavunaje? Vile pale navuna baada ya miezi mitatu na vyenyewe. Yaani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wengine unaanza kuvuna kupeleka sokoni. Na katika shamba la ekari mbili unavuna kiasi gani cha vitunguu? Ekari moja inaweza kutolea mpaka gunia 75, 70, 80, mpaka 90 wakati mwingine kwa ekari moja. Kwa ekari mbili ni zaidi ya gunia 150. Gunia zaidi ya 150. Na gunia moja bei gani? Gunia moja ni 1,055 kwa bei sasa hivi. Ingawa ukipeleka kwa mfano maeneo ya Kariakoo unaweza kukuta bei ni zaidi ya hapo. Napiga mahesabu ya haraka haraka hapo, naona kwa mwezi unaweza kuwa unavuta wastani wa kama milioni 4-5 hivi. Kwa na gharama nyingine mbili zinakuwa zikupigi chenga. Kijana, kilimo tu. Kilimo tu hapo, miti bado, miche bado. Miche bado, kilimo tu hiki. Na mwaka jana miche ulivuna, uliuza kiasi gani? Mwaka jana niliuza miche ambayo kwa hesabu za haraka nipata kama milioni 22. Baada kuvuna ile baada kuuza ile miche, nilinua gari. Salama kaka. Asante. Habari ya saizi, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Ehe. Nilinua gari zuri. Gari ile gari nilikuwa nayo yote tangu niko chuo. Ni gari ya ndoto yako mwenyewe? Ni gari ya ndoto yangu mwenyewe. Ni gari gani hiyo kaka? Ni Nissan Serena Hybrid. Zile Serena Hybrid zile limousine zile. Eh. Ambazo wazee wanakaa kule nyuma unaendesha tu huko anapiga story mbalimbali. Hongera sana bwana. Asante. Kwa kweli inatia moyo. Baada kununua gari, sikununua tu gari. Nilinunua kiwanja cha kujenga nyumba. Alafu nikanunua nyumba Sumbawanga. Ulinunua kiwanja cha kujenga nyumba wapi? Iringa mjini. Iringa mjini. Viwanja hivi ambavyo ni maalum kwa ajili ya kujenga nyumba. Kwa ajili ya kujenga nyumba. Vingapi? Ni pale Iringa navyo viwanja viwili. Alafu Sumbawanga na kiwanja na nyumba. Nyumba ya kisasa kabisa. Nyumba ya kisasa. Kaka, wewe hauna njia nyingine za ufisadi kwa sababu wewe hata miaka 28 30 ufiki. Mimi na 28. Eh? Nina miaka 28. 28? Mm. Duh, una nyumba? Nina nyumba, nimenunua nyumba nzuri. Au kaka ndio wale wanasema mambo ya Sumbawanga yale? Hamna. Isije ikawa mzee chu. Kilimo tu hiki. Kilimo tu? Kilimo hiki. Nakumbuka kuna siku hapa alikuja kaka mmoja anaitwa Abdulatifu. Yule kaka ni mtu ambaye mimi sijaona naye uso kwa uso. Lakini mtu ambaye alinipandikiza kitu cha ajabu sana. Nilikuja kuamini kwamba kumbe kilimo ndio kila kitu. Pia nimesoma habari za watu wa Sweden, watu wa wakulima wa Marekani na kwingineko. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali nimekuja kuamini kwamba maisha yanawezekana. Hongera sana, kwa kweli natia moyo. Mimi bwana leo mimi nadhani nimefurahi sana. Kilimo kwa kweli mimi wanapenda sana kusikia zile hotuba za waziri mkuu.
yani ni mtu ambaye anahamasisha sana kilimo. Waziri mkuu, mtoto wa mkulima, mheshimiwa Mizengo Kayanda Pinda. Ndio, yani anakuhamasisha sana. Sana. Yaani kila anapomwona anapoongea kilimo, ufugaji wa nyuki. Kuna siku nimeona kwenye TV. Ilikuwa nafikiri channel 10 ama TBC. Alikuwa anaelezea ufugaji wa nyuki. Kwa kweli alinihamasisha sana mpaka sasa mimi na mpango wa wakati nasubiri ile miti ikue. Nataka kuingiza mizinga ndani ya shamba langu la miti. Bila shaka mheshimiwa waziri mkuu bwana Mizengo Pinda, mheshimiwa sana, unasikia ni namna gani umemhamasisha kijana wetu bwana Mesha Kimaganga, kijana wako kutoka Sumbawanga, amekuona jinsi unavyoendesha kilimo na ufugaji wa nyuki, naye pia amehamasika kwa kufuata nyayo zako. Salamu sana waziri mkuu. Kwa wakati nasubiri miti ikue, baada ya miaka 8 nataka niweke mizinga, nasubiri kuvuna miti alafu naweka mizinga ndani ya ile shamba langu. Kwa hiyo hiyo inaitwa inaitwa fursa juu ya fursa. Fursa juu ya fursa. Hai bwana mtazamaji unayejiunga na sisi, unasikiliza kipindi cha Amka na Badilika kinachokujia kupitia televisheni yako ya taifa. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku na kurudiwa kila siku ya Jumatano kuanzia saa 8 mpaka saa 9. Ni kipindi cha kuhamasisha, cha kuonya, cha kufundisha na kubadili fikra zako ili ujitengenezee maisha yako yaweze kuwa mepesi zaidi na kubadili fikra zako. Tunajifunza kutoka kwa watu mbalimbali ambao tunawaalika katika studio zetu. Na leo katika studio tunaye kijana bwana Meshack Maganga ambaye yeye ni mkulima wa miti na mkulima wa bustani ambaye miaka 3 inayokuja atakuwa ni bilionea asiye na mashaka. Kijana ambaye ameweza kumiliki gari katika umri mdogo kwa kupitia kilimo. Ameweza kujenga nyumba akimiliki viwanja vitatu kwa ajili ya kujengea nyumba. Bila shaka huyu ni kijana wa kuigwa. Mtazamaji utahitaji kuhudhuria semina zetu za kuweza kubadili fikra zako ili uweze kufikiria kama kina Maganga wanavyofikiria na kuwa na mafanikio makubwa zaidi. Na kama ni hivyo, hudhuria semina zetu zinazofanyika tarehe 31 mwezi wa 8 siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku. Mtazamaji bila shaka hiyo ni nafasi ya pekee ya wewe kuweza kujifunza mambo mapya. Ni namna gani kanuni za maisha, kanuni za asili zinavyoweza zikakupa mafanikio makubwa. Karibu sana. Bwana Maganga. Ndiyo. Sasa. Mimi nataka uniambie kitu kimoja. Naona kama naona nuru kwa vijana wenzako. Ndiyo, nuru ipo. Wanaonisikiliza. Nuru ipo. Unajua Maganga, kuna kitu ambacho vijana wengi ambao wananisikiliza wanaweza wakawa hawakifahamu. Ndiyo. Sijui kwa Kiswahili kinaitwaje. Lakini kwa Kiingereza tunakiita the moment of truth. Wanasema defining moment. Yani utaletaleta chenga, utafanya hivi, utafika hivi. Lakini kuna wakati ambao lazima ukweli uonekane namna gani utakabiliana na maisha yako. Ndiyo. Utacheza sana bongo flavor. Utashinda sana Facebook. Ndiyo. Utafanya sana bongo movie. Ndiyo. Utakwenda kwenye starehe zote. Ndiyo. Kwani umri unachelewa? Umri hauchelewi. Miaka 10 pap unajishtukia, unatakiwa sasa uanze maisha. Uwe baba wa familia. Uoe. Huna chochote katika maisha wala uelewi utafanyeje. Ndiyo. Matokeo yake ndio hayo, zinatangazwa nafasi 70 katika idara ya uhamiaji. Wanaoomba ni vijana waliomaliza chuo, sio vyuo, chuo. Chuo kikuu. Vyuo vikuu. Wanafika ta 20,000. Ndiyo. Hiyo ndio tunaita the moment of truth. Kwa sababu katika kipindi chote mtu anasoma,
anaendelea kufanya mambo yake mengine, haangalii maisha yatabadilika na si muda mrefu atakuwa mtu mzima. Kwa kupitia wewe tunajifunza. Ndiyo. Na vijana pia wajifunze. Ndiyo. Kwamba maisha yanaanza wakati wowote. Ndiyo. Sio lazima uajiriwe. Maisha ni mawazo na mipangilio yako. Ndiyo. Kwa mimi nakupongeza sana kwa hilo. Asante sana. Sasa baada ya kutoa wito huo, mimi nataka nikupe kazi. Nataka nikupe kazi ya wewe kutengeneza kina Meshack Maganga wengine. Ndiyo. Utawasaidiaje vijana wa Kitanzania na vijana wengine ambao wanataka kufanikiwa kama wewe? Nashukuru sana kwa swali lako. Kama mimi nilivyosaidiwa na vile vile kwenye kitabu changu cha malengo nimeandika kwamba nitagusa maisha ya watu. Na mpaka sasa tuna kikundi chetu kinaitwa Wakulima wa Kisasa. Okay. Mtu kama ataingia Facebook akitafuta pale Wakulima wa Kisasa, atatukuta tupo vijana wa Kitanzania. Sawa. Tunaolima nyanya, tunalima vitunguu, tunalima pilipili hoho, tunalima nyanya chungu, mchicha, sijui kuna wakulima wenzangu wanaofuga samaki na kadhalika. Kwa hiyo mtu akitaka kusaidika, kwanza lazima mtu mwenyewe kwanza ajitambue. Sawa. Ajue kwamba amekuja duniani kufanya nini. Sawa. Sio kwamba alikuja duniani kupoteza muda ama kushabikia mambo ambayo hayamhusu, mambo ambayo hayamletei faida yoyote katika maisha yake. Okay. Kwa hiyo mtu kama atataka kuja kujifunza kwangu nitamkaribisha. Atajifunza kutoka kwa kutokana kazi zangu na kazi za rafiki zangu kama kina Superman, akina Poma Satu, Rich Dad wa Mafinga, akina Albert Sanga na wengineo. Sawa. Kwa hiyo mimi nitawasaidia, nitawashauri na vile vile nitawasaidia nitakapokuwa nimeweza. Okay, sawa. Mimi nashukuru sana, bila shaka ni jambo jema na katika kanuni zetu za asili kwa kufanya hivyo wewe pia utapata zaidi. Ndiyo. Sasa kijana anayesikiliza